Haya, tunaingia kwenye mada yetu ya kwanza. Je, kumkosoa rais kuna mipaka? Lakini lazima kwanza tufahamu, tunapozungumzia rais tunamzungumzia nani Masai? Mr. President, kwa maana ya kwamba ndio kiongozi mkuu katika nchi yetu. Tunafahamu madaraka ambayo amepewa jamani. Kisheria na kikatiba, yeye ndio mtu ambaye... Like banani, wasungu wanaita like banani. Wazungu wa wapi? Majangani. Maberera, mfani kwenye. Kwa maana hiyo kwamba tunatakiwa kumpa heshima ya juu rais wetu. Sio heshima ya woga, lakini heshima kutokana na uongozi ambao yeye anao, mamlaka ambayo amepewa mwisho wa siku. Lakini tunakumbushana jamani, nchi yetu sisi ni nchi ya kidemokrasia. Wananchi tuna haki, tuna wajibu, tuna nafasi ya kujieleza, tuna nafasi ya kuwakosoa viongozi wetu paka, si ndio? Tunaweza, lakini je, kumkosoa rais ni sahihi? Kumkosoa rais ni sahihi, ila kuna mipaka ambayo unaweza kumkosoa na rais. Kwa mfano, uwezo kaenda tu moja kwa moja direct, tunaenda kwa mtu, unamkosoa tu bila misingi. Lazima kwa kuna misingi, kwa sababu mwenyewe amechaguliwa kwa misingi. Wewe kama tumeamua tumemchagua rais, pana yeye kama madarakani wewe rais wetu. Basi, niamua kumchagua, wewe acha aongoze. Hata kama unamkosoa inasaidia nini wa Rais unajua ni binadamu. Ana udhaifu. Ikiwa kama ana udhaifu na nyie ndio mliompa ridhaa, akienda kitofauti na watu wanavyohitaji inabidi akosolewe. Tutarudi kujadili. Lakini kwanza tupate maelezo kuhusiana na yaani kumkosoa rais ni sahihi na namna gani ambapo tunaweza tukamkosoa rais. Nje ya kuvuka mipaka, kila raia wa Tanzania ana uhuru wa kujieleza, ana uhuru na haki yake ya kupata taarifa, kiasi kwamba mambo hayo kwa kuwa yanalindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakianza kuondolewa kutoka kwake na mtu yeyote akiwemo rais atakosolewa sana, kwa kuwa ukiacha kukosolewa na binadamu, katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano itakuwa imeshamkosoa. Sasa kuhusu kukosolewa, rais anaweza kukosolewa dakika yoyote ile na mtu yeyote yule, hata kama ni mwanafunzi. Hata mtoto mdogo anaruhusiwa kumkosoa rais, isipokuwa kumetokea tatizo la watu kutoelewa maana ya kukosoa. Kukosoa hakuwezi kuwa ni kusema mabaya tu ya mtu. Kukosoa kwa jadi kunaanza kwa kueleza maeneo ambayo kitendo hicho unachozungumzia yameenda vizuri. Kwa hivyo utasema nia labda inaonekana nzuri, lakini utekelezaji wa hicho alichofanya labda ni mbaya. Eneo la pili ambalo ndio baya zaidi kwenye ukosoaji, hasa katika kumkosoa mtu muhimu na nyeti kama rais, ni eneo la kumkosoa bila staha au kwa kutumia matusi. Rais ni nembo ya taifa. Sasa kama wewe ungekipenda sana kitu mpaka ukakiona ni nembo yako, unaweza kukakitusi kweli? Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo huwezi kumtusi rais, huwezi kutusi alama nyingine za taifa, bendera, huwezi kuitusi bendera ya Tanzania. Haiwezekani ukawa unakosoa katika mtindo ambao una kejeli ndani yake, una dharau ndani yake, una matusi ndani yake. Ukifanya hivyo, utaishia tu kudharauliwa na Watanzania wengine. Unaweza ukajikuta uko kwenye chombo cha sheria, uko kwenye mikono ya sheria, na zipo adhabu kisheria ambazo zinatoa karipio, zinatoa adhabu stahiki kwa mtu anayekuwa amemdhihaki, kumtukana au kumdharau Mheshimiwa Rais. Tumeona ni namna gani ambavyo unaweza kumkosoa rais. Sio tu rais, lakini mtu mwingine yoyote. Kwa lazima umkosoe kwa kuzingatia mambo mbalimbali, sio kwa kutumia lugha ya matusi, lakini pia kuna mazuri mtu ambaye anafanya. Lazima useme kabla hata hujakosoa. Na kwa hapa nchini kwetu mimi nimeona watu wengi sana mitaani. Unakuta watu tunakosoa mambo mengi ambayo yanafanywa na viongozi wetu, hata rais. Watu wengi wanakosoa yani katika kawaida, lakini ni mara chache sana utamwona mtu wa kawaida sema ikasimama kakusanya watu na kipaza sauti labda anamkosoa rais, au kajitokeza kwenye mitandao anamkosoa rais. Ni mara chache sana.
tunaona kwamba wabunge wana nafasi hiyo, kwa sababu kaka huyu alisema wabunge wana nafasi kiutendaji wakamkosoa rais kwa namna ambayo inastahili. Ehe, ama unakuta kuna vyama mbalimbali, vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia haki za binadamu za kimataifa, unakuta wenyewe pia wanachukua wanakuwa na majukumu ya kumkosoa rais. Tunaona kuna vita zinaendelea za jirani, kuna nchi zinaamini makundi mbalimbali ya kusuluhisha, yanaweza kakaa yakamkosoa rais, inawezekana alienda tofauti. Sasa ndugu zangu, tujiulize sisi Tanzania, tuna uhuru wa kumkosoa rais akiwa madarakani hapa kwetu? Sisi kama Watanzania, uhuru tumeukosa wa kuweza kumkosoa rais madarakani. Yani sio rais tu, viongozi wengi tu, hata serikali za mitaa, unaweza ukaenda kwa umbo wa hela, lakini unaweza watu utaenda kulalamika kwamba bwana, mimi nimeenda nimetakiwa hongo sehemu fulani, labda hata polisi au wapi, kwa sehemu nyingi tu ambazo sio rais tu. Ni sehemu nyingi za madaraka ambayo tuko nayo, tumekosa uhuru ule wa kukosoa. Jamani, ni kweli tunakubaliana na nani na kaka hapa? Kwa mimi sikubaliani naye. Mimi na point yangu moja hivi kwamba hii nchi yetu hii, sawa, wananchi wanaweza wakatoa maoni yao mengi sana kuhusiana na rais, lakini hayo maoni yao watakao yatoa kusikilizwa ndio kazi kubwa inapokuja. Unajua, mtu anaweza kumkosoa mtu bila sababu maalumu, au kusikia tu kama yule amefanya kitu fulani ambacho ukijui hichi kitu, je, amefanya ni sahihi ama uongo, ila tu kwa sababu fulani kaongea na wewe unakifuatisha tu kila kitu kama president anasema hivi na hivi, akili ni kibaya, lakini undani wake una mtu unakojui. Sangine president anafanya kitu kizuri tu, lakini mtu kwa nafsi yake tunaweza kaamua kwamba president wa nchi ni mtu mbaya, Magufuli ni mtu mbaya, anafanya hichi na hichi ni kitu kibaya kwa nafsi yake, undani wake haujui. Naona sasa kuna watu wengi anaweza kukosoa kitu lakini undani wake anakawa haujui. Anakosoa tu ili mradi kwamba fulani anaongea na Magufuli mtu mbaya kafanya hichi na hichi, undani wake haujui na zumuni lake alijui ni akaliongea vile kwa maana gani. Na kibaya zaidi ni kwamba sisi tunamkosoa rais, si raia wengine, tunamkosoa tu bila kufikiria kwa akili yako. Kwa sababu tu umesikia maneno kwa mtu amesema hiki, basi naona kichukulia hivyo na kwenda kumkosoa rais. Hata ukiuliza unamkosoa hivi kwa sababu gani hujui. Ingawa uhuru wa kumkosoa tunao na mipaka ya kumkosoa tunayo, lakini mimi nafikiri chombo muhimu kabisa cha kumkosoa rais ni bunge. Wao wanao uhuru mpana zaidi wa kumkosoa rais. Tunatamsha kwanza abiria, alafu mada yetu inaendelea, maana naona mwenye appetite sana. Baada ya kutamsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Mimi bado ile swali yangu, ni njia gani ambayo inawekwa msuri ya kuweza kuweza kumshauri rais? Njia nzuri ya kuweza kumshauri mheshimiwa rais kama hivi, kupitia vyombo vya habari, mijadala kama hii tukijadili, inasaidia. Sasa kwa yule mtu ambaye anamkosoa rais, tukichukua ama tuchukue mmoja ambaye anakosoa, tumweke pale kwenye urais dakika 10 itakuwaje? Futa hiyo picha. Lakini kwenye maelezo ambayo tumeambiwa kuhusiana na kumkosoa rais ni kwamba kila mtu ana haki ya kukosolewa hata kama rais. Baba na ni baba pale alikuwa amesema kwamba wabunge wana nafasi nzuri sana ya kukosoa utendaji wa rais, ambao hata sisi wananchi tuna uhakika kwamba tumewachagua wabunge wetu, kwa maana ya kwamba wao ndio wanatuwakilisha. Kwa kama tuna matatizo yetu, manake wao ndio watu ambao wanaruhusiwa kwenda kufanya nini? Kuyafikisha pale. Lakini sasa kwa nini sisi wananchi tunachukua jukumu sisi wenyewe la kusema tunamkosoa rais moja kwa moja, na ndio unakuta wengine hata hatuelewi namna gani ya kumkosoa, tunatumia lugha chafu, tunaishia jela. Kwa mtu wa kawaida kama mimi, kuonana na kiongozi na kwa ngumu sana. Labda naweza nikawa na mchango mzuri, ila kuonana na kiongozi wangu, labda tuchukulie mbunge mtaani, nimeshamchukua mbunge, nimeshamchagua mbunge, ashaenda bungeni. Hasa je, mbunge huyo mimi naonana naye? Naonana naye. Ukishamuona kipindi cha uchaguzi ndio basi umetoka. Kwa sababu yupo mbunge, unajua bungeni toka bunge limeanza, hajachangia mada, sijamuona. Labda mbunge wangu nikae katika televisheni nimuone, labda mbunge wangu leo atachangia mada gani. Kwanza unaambiwa bunge lenyewe, unaambiwa bunge lenyewe limefungwa. Limefungwa kwa sababu wananchi hatulioni. Wananchi, wananchi huoni. Wananchi kama mimi inabidi nimuone mbunge wangu kupitia televisheni. Sasa televisheni unaambiwa uwezi kumuona mbunge. Hawa bunge tunawachagua sisi. Wao wanafika.
kwenye majimbo yao ili tu tunawapa hoja zetu ndioweze kufikishia sisi kama sasa tuweze kufikisha hoja zetu, lakini tuna mengi ya kuweza kumuongelea. Basi tunaomba basi hawa bunge wakitoka labda huko mabungeni kwa maana sio yeye tujui kama ameshafika kwa maana hata tuwaone huko TV. Wakitoka huko wawe wanakuja majimboni kwa majimbo yao. Wao wana taratibu ya kuongea na wananchi wao kwa majimbo yao. Wao wanafanya mikutano angalau hata kwa mwezi hata kwa miezi mitatu mara moja tu. Tuna mengi ya kuongea nao ili waweze kufikisha mheshimiwa rais. Nisikia maneno. Nisikia hiyo. Kama wananchi wa jamani wananchi kulalamika wabunge kwamba baada ya uchaguzi viongozi hawaonekani majimboni. Natakiwa majimboni. Kuna kitu kimoja ambacho kipo. Rais kama rais ana kila mwezi anakuwa anaongea na anatoa hotuba ya nini ya mwezi kwa wananchi wote. Sasa kwa nini hata wabunge wenyewe pia yani yeye anaweza akatokea amechaguliwa asikanyage tena mpaka katika kampeni nyingine ndio anakuja kuonekana. Sasa hili pia wake hata huo uhuru sasa wa kufikisha au wa kukosoa jambo au wa kufanyaje, maki unaweza kutaba kweli kuna kitu kinakukwaza, lakini wapi kwa kwenda kulalamikia, nani ataenda kufikisha? Pia vile vile una uhuru lakini hauna namna ya kuweza kufikisha ile yale maoni yako katika ile sehemu husika ambayo unaweza kufanyiwa kazi. Kwa anasema hii mbunge naye kama anakuwa kujikuti mara kwa mara inakuwa kama inakuwa kitu adimu, hata kikuja watu wanakuwa na ama inakuwa lazima ni kwa sababu kwenye kuomba kuna mbona ulikuja mpaka tumekuchoka na kwenye kosa ukikuja namna hii watu inakuwa imekumisi. Sasa ikirudi kwenye uhuru wa kukosoa, kumkosoa mtu yeyote, kumkosoa kiongozi, lazima tukumbuke kwamba uhuru kwa njia zote si haki kwa wote, kwa maana ya kwamba kila chenye uhuru kina mipaka yake, kina utaratibu wake. Tusikae tu tukatukana mtu nikijua kwamba ndio namrekebisha, nisikae nikatumia lugha chafu au bila kujua kwamba haswa hiki kitu kimeendaje, mimi nakurupuka tu. Mwisho wa siku hakuna mtu anaweza akakusikiliza. Na kwa siku ndio nakuwa kama mtu ambaye imegoma kwa sababu watu wamegoma. Akiulizwa kwa nini umegoma, anasema mimi mwenyewe sijui. Wewe lazima masai lazima watu wafuate utaratibu. Ndio, tembelea kuna site ya Facebook hapo, kama na wewe unatakiwa unajua kabisa unatakiwa ufuate taratibu hiyo. Tembelea hapo, andika hapo, toa hoja hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka romani yetu. Kienda kule Instagram utaona pahala pale inaandikwa andika minibus TZ, utatupata pale. Utatoa hoja yako pia pale kama kawaida. Sasa hivi tunaenda hapa kidogo hapa pale. Pumzika. Pumzika alafu nakuja na mada yetu ya pili. Usitoke hapo, tulia hapo.